coach, 4 games, 4 wins, unasemaje? Kama imekuwa poa, preparation pia imekuwa nzuri, na vijana pia tumemkucheza ball tangu tucheze ile game ya bit of Babu hapa. So tukamotai mara hii tucheze tu ball, kwa sababu ukiangalia team zote zinacheza ball ndio ziko huko juu. So tukicheza ball na fikiri tutashinda game zetu pia vizuri. So tumemwapia kucheza mpira. So ndio tunapata mechi na game kama hii, imekuwa game tough. Na hii ndio game rahisi, but lakini tukatoka 3 points na shukuru Mungu. Tunawakia kuanzia hapo sasa, tunaenda Nairobi game next. So lazima tuwe vizuri. Because climate ya leo maybe inaweza kuwa imeaffect maybe game yako. Climate imetuaffect sana juu si hatujazoea mpira kama za mvua, so tunataka ground kile kauke. Ndio kila mtu akuje kuona mpira. So climate pete imechanganya kidogo, but lakini imekuambia Simba sana imekuwa sawa tu. Oh, preparation so far for the next match against Posta. Da, tuna prepare kwa kuanzia kesho. So tuna hiyo game ta plan ya kuanzia kesho, na fikiri tuna plan nzuri tunaenda away. Lazima tu plan si away na home tofauti, so lazima tu plan vizuri tukienda away. So na tutapata ushindi tukienda huko. Okay, kwa kambi hali koje? Kuna injuries updates? Na injuries ziko nyingi, ukiangalia kina Maiga wako, watu kadhaa wako, wawili watatu kwa timu. So but lakini I hope watarecover game ile tukuja hapa na Talanta, si game naenda huko away. So watarecover. Okay, about Mkufunzi leo nimejitokeza wengi. Na Mkufunzi kwanza tunataka wakuje, bado tunataka wakuje wengi wengi wengi, sisi tunataka kucheza mpira ile kila mtu ana enjoy. So Mkufunzi wakuje waone mpira, si yetu tunakuja tu kwa apoteza pesa yao, hapana. Wata enjoy na hiyo pesa, tutakupa mpira mzuri. Okay, the best kwa next game yani.